Na mchezo huu wa Tong Il Moo Do, na tulikuwa tunazungumzia tumefika mahali pa expansion. Ni yapi ambao wanafanya kwa sababu mchezo huu unazidi kukua nchini? Manake mchezo huu tumekuwa tukifuata kwa muda sana, na ukiangalia mwaka 2023 mchezo huu upo hapo juu, lakini wakati mwingine mambo yanakuwa pale juu alafu inakuwa rahisi sana kuanguka. Kwa hivyo haswa iwapo hakuna mikakati dhabiti. Sijui ni yapi ambayo mnafanya kwa kushakuwa angalau mchezo huu mambo ya expansion plan mchezo uzidi kukua? Jambo la kwanza, mchezo wa Tong Il Moo Do ukiangalia the office structure, the National Executive Committee na regional offices ama branches zetu zote zinakuwa led na wakufunzi ambao wamekuwa kwa mchezo huu kwa miaka mingi. Kwa hivyo hilo jambo limeweza kuweka mchezo wetu kwa pamoja, kwa vile nia yetu ni moja, vision ni moja, na tunataka mchezo usonge mbele katika direction moja. So hilo jambo limetuweka pia pamoja kwa unity, na pia vile vile kauli nzito, manake ukiangalia mashirikisho mengine, federations zingine, kuna vita hapa na pale, mara katibu asikilizane na rais, mara rais asikilizane na mweka hazina. Sijasikia kelele huko. Unawanyamazishaje? Wajua, kwanza jambo la kwanza tumeunite kwa vision moja. Alafu pia dereva wa gari akiwa akona maono mazuri, abiria watakuwa analeta fujo. Alafu pia jambo lingine, nasema Elvis Malipi akusumbui. No, yeye anasaidia kazi sana. Ukiwa na vision mzuri na wenzako wanashare the same vision, mnaenda vizuri. Alafu pia vile vile mimi pia nimekuwa mkufunzi wa Tong Il Moo Do kwa miaka mingi sana. Niko na nambari kubwa sana ya wanafunzi. In fact, katika bara la Afrika lote mimi ndio niko na wanafunzi wengi zaidi wa black belt. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo zimenipatia motisha, na pia watu wanajua huyu bwana tunafanya kazi naye pamoja, lakini kwa siku ambayo tunaweza amua kukataa kusonga naye ataendelea kusonga. So hiyo ndio policy tumepitisha sote. Tusonge mbele, wale wanataka kutujoin watujoin, tusonge mbele, lakini kuangalia nyuma ni jambo ambalo litarudisha nyuma sana. Alafu pia vile vile tumeweza kukuza vipaji kuanzia miaka wachezaji kutoka miaka midogo sana, na wamekuwa katika mchezo. Wengine wao kama vile Elvis Malipe ambaye alianza kutrain katika kuanzia form 1, sasa hizi pia ni assistant secretary general mchezo huu. Tumeweka katika ofisi wababe ambao ni instructors, na pia vile vile tumeweka pia wachezaji ambao tumewakuza sisi wenyewe, so that ikifika wakati wetu wa kupeana bendera, wachezaji ambao watachukua mchezo kusonga mbele ni watu ambao tumewakufunza, tumefanya nao kazi pamoja, tumetembea nao, na anaelewa vision ya mchezo huu kusonga mbele. Kwa hivyo ndio limetuweka pamoja, na pia vile vile tunapenda mchezo wetu. Tong Il Moo Do ni mchezo mzuri sana kwa afya yetu, self defense, na pia ina faida nyingi sana. Ukichukulia professionally unaweza ingia katika sekta nyingi sana kama security, fitness, na pia vile vile pia unaweza saidia kwa nation building, kwa vile unajua mtu ana train martial arts pia anakuwa na very strong persevering spirit, anaweza kuvumilia mambo mengi sana. Kwa hivyo kufaulu inakuwa rahisi zaidi. President, tuzungumze kuhusiana na grading na seminars. Sijui kama pia mmejihusisha, maana yake naona mikanda ni tofauti. Kuna wengine huu mweusi, kuna wa njano yellow, njano mwanza na white, mwanza na nyeupe, njano, alafu pia tunakuwa na green, alafu blue, brown, alafu nyeusi. Grading, mara mwisho mfanya grading ama? Grading ni jambo ambalo linaendelea kila mwezi, kila miezi mitatu. Kwa hivyo katika vilabu ambavyo wako tayari kufanya grading tunafanyisha grading. Lakini tunakuwa na grading moja ya kitaifa kama mwanzo wa mwaka ama mwisho wa mwaka, ili tuweze kupatia wachezaji ambao wataweza fuzu mkanda mweusi wa black belt. Kwa hivyo hivi sasa tunatayarisha wachezaji waweze kufanya gradings. Kwa hiyo miaka miwili ya COVID programs nyingi ziliweza kughafilika, lakini hivi sasa tumeshika momentum, na hizi skuli nyingi ambazo zimeanza ku train Tong Il Moo Do tutafanya grading moja kubwa sana hizi skuli zote. Pia vile vile jambo la seminar kama vilivyosema, tunatumia hizi seminar kuweza kukuza vipaji na kuweza kuweka watu katika program ya joint training, ili tekniki ya mchezaji yule wa Kakamega na yule wa Kwale, Kilifi au Kitale ama Migori technique inakuwa moja. Kwa vile unapata sangine watu unatrain mali tofauti tofauti, unapata techniques zingine zinagafliana hapa na pale. So hiyo inasaidia ku standardize mchezo, kuweka pia watu pamoja. Ili jambo la unity ni very important. Watu waelewe tunaenda wapi. Na pia watu waweze kuzidi kupenda mchezo, kwa vile mchezo mchezo yetu mingi kwa hivi sasa bado ni kujitolea. So tukikaa pamoja tutapata njia ya kuweza kuzifanya ziwe na manufaa mengi zaidi kwa wachezaji na pia maafisa, ili weze pia kuwa sustain kimaisha. Clarence, tuzungumza kuhusu Mombasa Open bana. Sisi wengine tukisha tiketi bana. Bas. Hizi ni maneno tumemaliza. Shakata tiketi bana. Ninajua wewe. Wewe nimesikia ukibook last time tukiwa Mombasa interview, nilisikia ukipigia agent akukubukia tiketi. Hata hoteli ndio shabook tayari. Lakini umefanya jambo la busara sana, kwa vile mwaka huu niko na inchi zaidi ya 27 ambazo niko na barua zao za confirmation. Mekaniki wangu Harun Kubaso anapiga simu na pia anataka kubook. Hata kuja Mombasa kwa Tong Il Moo Do. Tunamhitaji pia, magari yatakuwa mengi kule, akipata matatizo itabidi pia tuchangie hapo. So mchezo huko wa edition ya 11 ya Mbasa Open Tong Il Moo Do International Masters Championship, tunatarajia hadi sasa hadi leo tuko na barua za confirmation kutoka kwa inchi 27 na vile vile tuna expect pia wachezaji wengine kutoka Denmark, Italy, Cyprus. Baadhi ya hizi inchi hazijashiriki mara ya kwanza. So tunatarajia kati ya inchi 30, 40, 50. Kwa vile last year pia tulikuwa na mpango kama ulikuwa kumenawiri kidogo, kuna masuala ya election kidogo na matatizo yale mengine, lakini mwaka huu inchi nyingi sana ziko tayari kuja hapa Kenya. Clarence, mbona mnakoenda kuandaa mashindano haya Agosti? Kawaida mashindano haya, kumbuka mwaka 2013 tulipoanza mchezo huu umekuwa mwezi wa Agosti. Lakini katika miaka ambayo tunakuwa na elections tunasukuma December, kwa vile tunakuwa na changamoto jambo la kuanza funding na saa zingine kunakuwa na hali ya sintofahamu kwa sababu ya hizi elections zetu. Lakini mwaka huu pia tulikuwa tunataka kurudisha Agosti, lakini tulipopeleka barua yetu katika Wizara ya Michezo tulipatiwa advice tusukume mchezo huu December. Na tunaona pia ni bora zaidi kwa vile tungeweza kupanga bora, kuita nchi nyingi zaidi na pia kusuluhisha matatizo moja mbili tatu bwana. Advice. Naam. Wengine tu December bwana watu kokwale. Kwa hivyo mambo ya kuandaliwa December bwana. Mambo ya Agosti mambo tutafuta school fees ama tuenda Tong Il Moo Do. Haya. Serikali, waziri wa michezo Babu na Mamba, PS Tum. Nimeona mmekuwa sako kwa bako nao sana, yani mko na uhusiano wa karibu. Tumeanza mazungumzo mazuri pia na Wizara ya Michezo. Mwezi wa Mei tulikuwa na mkutano na waziri na akatuambia tupange mipango mapema ndio tuweze kuwa na mashindano bila taswishi zozote. Vile vile pia tulikutana na PS wetu mpya, engineer Tum, ambaye pia alitukaribisha sana. Tukampatia orodha ya program zetu na tukamweleza kuhusu mchezo huu, changamoto mbili tatu ambazo tumepata, na akaweza kuelewa mchezo huu na tumebaliana tutafanya kazi pamoja. Kwa vile vision ya President William Ruto kwa michezo iko very clear na ni mzuri sana kwa vile inataka kufaidi wachezaji. Ili jambo la talanta hela tukilitumia vizuri pia litaweza kusupport wachezaji wetu, kwa vile zile senti ambazo serikali iko nazo kudevelop talent baadaye itakuja kuleta mazao. Na wakiweka mipango vizuri na wakiweza kushirikiana kama Wizara ya Michezo na federations zote bila kubagua, hali ya michezo hapa nchini itanawiri sana. Parting shot ningependa serikali yetu waweze kuiga nchi za Warabuni. Wale ndugu zetu kule wanachukua mashindano yote ya kimataifa. Kuna faida nyingi sana za senti za kigeni katika nchi, pia vile vile wageni kukuja kuona nchi, mna market utalii katika nchi yenu. Na jambo lingine ambalo watu wengi hawajajua, mkileta mashindano ya kimataifa kwenyu, wachezaji wenu wengi zaidi wana benefit katika mchezo. Kuna pesa za kigeni pia bwana. Pesa za kigeni zaidi. Wageni kuna wataishi wapi? Sio kwa hoteli. Na watapia atauza nchi yetu kwa uzuri. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu na private sector waweze kusupport international events ambazo tunafanya hapa nchini. Zikikuja kunawiri zitakuwa na faida kubwa sana. Kama vile kumbuka mwaka 2019 tukiwa Chunju, yale mashindano ya Chunju Martial Arts Mastership yalileta wageni zaidi ya 10,000 kwa kama wiki 3. Ukipiga mahesabu na ile Korean Wons unaona wako baki ba senti zilimwagika pale. Naam. So tutasongesha mchezo mbele. Naona unataka kunja ngumi ama no, niko nasema sasa kuna kata ama nini, kuna kitu kama yani ziko sikia moja si chape moja tu tukifunga tu songa kando kidogo sije nimetoka sitaki kumwagana damu ile simple kidogo sasa sawa okay Shabash, mtazamaji, ni makala zilizala viwanjani. Hii leo nilikuwa na Master Clarence Mwakio. Kesho ni siku ya Ijumaa. Tutafanya makala na pengine na mgeni mwingine tofauti kabisa. Lakini hii leo mdahalo ilikuwa ni Tong Il Moo Do, Tong Il Moo Do. Ama Tong Il Moo Do ndikoje? Tong Il Moo Do.